Watu wapate kumfahamu Bwana Yesu, ni wajibu wetu kuieneza Injili kwa mataifa. Watu wapate kumfahamu Bwana Yesu, amini na kubatizwa, hakika huyo ataokoka. Ninakusalimu asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, tukimshukuru Mungu alivyotulinda na kututunza na kutupigania tulipokuwa tumelala usiku, na wengine wanasema tulikuwa tumelala kama wafu, lakini Mungu amekuwa mwema na mwaminifu, ametukumbuka. Na leo ni siku nyingine, siku ya Jumatatu, ninapokaribisha asubuhi hii njema ili uweze kusikia ujumbe wa neno la Mungu na kuomba pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Funika macho yako tuombe. Mungu mwema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hii njema, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Umekuwa mwaminifu na wa haki Bwana, umetutunza kwa mkono wako wenye nguvu. Na asante kutusamehe dhambi na makosa tulivyokukosa kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ukatuhurumia Bwana na kutosha kwa damu ya Yesu. Na siku hii Bwana ukatupe tena kibali kuishi mbele zako, kufanya majukumu yetu, wewe ukiwa msaada wetu, ukitutangulia. Ukakubali kusema nasi ujumbe wa neno lako asubuhi hii, siku ya Jumanne ya baraka katika juma hili takatifu. Yesu, ukawe msaada wetu, uso wako ukawe juu yetu, mkono wako wenye nguvu uende nasi ukitupigania na kutufanyia mabomu ya kutuokoa. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, sema amen. Bwana wa Mungu, ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Naleta ujumbe wa neno la Mungu kwetu sote kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza mstari wa 14. Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza mstari wa 14. Ninasoma ujumbe huu wa neno la Mungu katika jina la Yesu, sema amen. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ninaomba nirudie tena. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, naye amejaa neema na kweli. Amen. Mpendwa msikilizaji, rafiki yangu, mwana wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata fursa ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Na kama nilivyosema, injili hii ya Yohana inatuletea ujumbe huu muhimu sana kumhusu mwana wa Mungu, kwamba ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu
kutufanyia wokovu kupitia mwanaye. Kwa sababu tulipokuwa tumetenda dhambi na makosa, babu zetu walivyokuwa wametenda dhambi na makosa, hakuna ambacho kingeweza tena kutupatanisha na Baba, sio kwa damu ya mafahali na kondoo waume. Sadaka za kuteketeza hazikufaa tena, kwa sababu siku kwa siku mwanadamu aliendelea kuwa mtukutu mbele za Bwana. Basi ikampendeza Mungu kwamba ihitajike sasa damu ya asiye na kosa, na hapo ndipo alipokubali Yesu kuja na kufanyika kafara kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na katika juma hili takatifu tunamshukuru Mungu kwamba kupitia Yesu Kristo mimi na wewe tumeweza kuhesabiwa haki. Kupitia Yesu Kristo mimi na wewe tunaitwa wana wa Mungu, kwa sababu ilihitajika damu, na hiyo damu haikutoka kwa mwingine, ilitoka kwa Yesu Kristo peke yake kwa njia ya kifo pale msalabani. Na juma hili takatifu tunatafakari habari ya jinsi tulivyookolewa, jinsi ambavyo wokovu wetu ulipatikana kwa gharama pale msalabani, ili kila atakayeamini awe na uzima wa milele. Habari sio kwamba ni Pasaka, lakini habari kamilifu ni kwamba je, mimi na wewe tunaamini habari hii ya Yesu kuja na kutufia pale msalabani? Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Sema tukauona utukufu wake. Hakuna utukufu bila mwenye utukufu, na mwenye utukufu alikuja kwetu kwa njia ya mwanaye Yesu kuzaliwa kama sisi, akakuwa kama sisi, lakini akatenda mambo makubwa katika huduma yake, na baadaye akahitimisha safari ya wokovu kwa kifo chake pale msalabani. Lihimidiwe jina la Bwana. Akafufuka katika uweza, akafufuka katika nguvu, na siku moja ataturudia tena. Asubuhi ya leo utiwe moyo kwamba wokovu wako ulikwisha kukamilika pale msalabani, na ni wajibu wangu na ni wajibu wako kuamini na hata kukubali kumpa Yesu Kristo maisha afanyike Bwana na Mwokozi kwako. Ni kweli mama anaweza akapika chakula kitamu kizuri akakiweka mezani na vijiko na maji ya kunawa, lakini wewe usipochukua hatua ya kunawa na kusogea pale mezani na kuchukua kijiko na kuanza kula, bado chakula kile kitabaki cha harufu nzuri, lakini hakikusaidii. Ndivyo kwa wokovu wetu umekwisha kukamilika pale msalabani miaka 2026 sasa, lakini wako watu baadhi au wako watu wengi bado hawajasema ndio kwa Yesu. Ninakutia shime leo kwamba wewe uwe mmoja wa wale waliosema, Yesu asante kwa kunitafuta kwa gharama na kunifia pale msalabani. Yesu asante kwamba nisingeweza kufa mimi mwenyewe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, lakini kwa sababu ya wewe kuja na kufa msalabani, basi umenipata, na mimi leo ninasema ndio kwako. Na Pasaka inakuwa na maana. Pasaka inakuwa na maana kwangu, inakuwa na maana kwako, ambapo tutakuwa tumeitika ile kazi ya msalaba na kusema ndio, na kusema asante Mungu kwa ajili ya kazi hii ya baraka na ngumu iliyofanyika pale msalabani. Nasema nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema na kweli ziko kwa Mungu, baraka ziko kwa Mungu, na utukufu uko kwa Mungu, na kupitia Yesu Kristo sisi tukapata kuona ukuu wake. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama, Mungu akubariki kijana wa kiume na wa kike. Mungu aibariki familia hii, na tunapokuwa katika likizo hii fupi ya Pasaka, kumbuka na mwanao kumweka katika njia inayompasa pale nyumbani, kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, lakini kuomba pamoja, lakini kufanya majukumu ya nyumbani. Tuwalee watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Baba Mungu akubariki siku hii ya leo. Mama Mungu akubariki siku hii ya leo.
Kijana wa kiume na wa kike, Mungu akubariki sana siku hii ya leo. Tutakapotoka kwenda kwenye majukumu na shughuli mbalimbali, uso wa Bwana uende pamoja nasi, uso wa Bwana uende pamoja nawe. Afungue baraka za mbingu, afungue baraka za nchi, ili wewe umebarikiwa sana na Bwana siku hii. Lakini nakufunika kwa damu ya Yesu. Afya yako ilindwe kinyume cha mabaya yote, ajali na roho zote mbaya kutoka kwa adui. Ushinde salama kuanzia asubuhi hii, na mchana tutakaposalimiana tena kwa ibada, neno pamoja na maombi. Mungu awe amekubariki mno na kukufanikisha. Wale walio wagonjwa na wadhaifu, Mungu awaponye, awafungue, awatendee mema, awauishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkae salama kwa sababu ya lile neno Yesu alilosema imekwisha. Kwa hiyo kila udhaifu, kila ugonjwa, kila roho ambayo inapita katika maisha kukutesa, ikaishe leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Funika macho yako tuombe. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ulimwamsha. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Asante kwa sababu ya mpango wako wa wokovu kwetu. Tunajidhabihu kwako siku hii. Tunaomba ikawe njema. Tunaomba ikawe ya baraka. Damu ya Yesu tunahitaji juu yetu. Damu ya Yesu tunahitaji juu ya watoto wetu, uzao wetu. Damu ya Yesu tunahitaji juu ya vile vyote ulivyotupa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na roho ya mchimba mashimo, adui shetani, yule mshtaki wetu, tunaifunga na kuikatia nje kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwamba wewe Yesu ulikuja ili sisi tuwe na uzima tu, na tena tuwe na utele, nasi tukauona utukufu wako, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu. Utukufu wako Bwana na uje kwetu ukitubariki sasa na milele. Sikia kuomba kwetu. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Ninakutakia baraka za Bwana, na siku hii ikae njema na ijae baraka kwako katika jina la Yesu. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen. See you shining.